kuwapaa, kuwatangazia Waislamu wote na Wakenya wote kwa jumla kwa Ijumaa ambayo itakuwa ni tarehe 1 Septemba 2017. Hiyo ni sawasawa na tarehe 10 Dhulhijja mwaka huu wa 1438 ya Hijra. Hiyo ndio itakuwa siku ya Idd-ul-Adha. Waislamu wote hapa Kenya na dunia nzima vile inavyodhani kuwa wote wanasherehekea Idd-ul-Adha siku ya Ijumaa. Tarehe 10 mahujaji ndio wanamaliza ile ibada, wananyoa, wanachinja wanyama. Sasa kwa sisi ambao hatukuweza kwenda haji, kwa hivyo sisi huwa tunasherehekea kwa kuswali Eid. Kwa hivyo tutasali Idd-ul-Adha siku ya Ijumaa asubuhi ambayo itakuwa ni tarehe 1 ya Septemba.